italiani di Giulia. Watu ya Albisi na mjambo, muko poa? Mmejipanga na hasla ama na ile mtu nini? Si sasa, hebu niwaulize, hata kama ni ng'ombe unapeleka malishoni, ukiwa na kijana na mzee, nani atafikisha ng'ombe? Nani atafikisha? Hasla atafikisha? Munaamini huyu ama huyo mzee? Munaamini huyu? Mumesimama na yeye? Mutalinda yeye na kura zenyu, hata akiambiwa aende polepole? Si ni mtu ya mbio? Si anaweza mbio? Na mimi nataka niwaambie, mkituona sisi vijana muone